Mimi ni mwenyeji wa Kilimanjaro, wilaya ya Same. Kigoma nina muda wa miaka 6 kwenye vituo vya mkoa wote wa Kigoma nishafanya kazi. Ah, wapo ambao nani familia zao ziko mbali. Yaani hawaishi nazo huku kwenye vituo vya kazi. Kwa mazingira halisi ya maafisa wa uhamiaji ambao mara nyingi wanapata uhamisho kutoka kituo kimoja kwenda kingine, kwa kweli swala zima la kuwa na wapenzi mara nyingi huwa lipo tatizo, kwa sababu utakuta mtu ametoka Dar es Salaam ameletwa Kigoma, amekaa miaka miwili mitatu, hakuja na yule mke wake ambaye alimwoa, lakini unakuta ana watoto wawili. Na maana alifanya ngono bila kutumia nani kondo. Unahudumia wageni ambao wanatoka nje ya nchi eh, na wanaona kabisa wanalipwa in terms of dollars. Kwa hiyo moja kwa moja anajua bana yule jamaa ana hela, hata kama ile hela labda ni ya serikali yeye kwa mawazo yake anajua bana percent fulani ya yule jamaa. Kwa hiyo huwa tunapata usumbufu sana ngana na jamii ya tuseme wanawake. Kulingana na maumbile ya mwanadamu, kwa kweli wapo ambao wanashindwa kujizuia. Hey, panakuwepo na dada warembo wanakuja wanataka huduma pa, na wewe ndio anakukuta ndio unampa ile huduma. Ina maana ile huduma labda ya kumuingiza nchini, kumgongea labda passport. Sasa labda anaweza akatumia ule mwili wake ili kukomba muda zaidi kwa kurubuni labda kwa mpenzi, na ume muona ni mzuri na yuko vijari, mwanaume vijari. Kwa yeye kuomba labda zile siku nyingi aweze kufanya mambo yake pamoja labda na wewe kuweza kutembea naye. Na anaweza kukurubuni hivyo. Lakini yapo yanatokea. Ngazi kakiri kimaadili ya kazi ya uhamiaji hairuhusu hivyo kuomba. Kuoa hata kutembea naye. Na ni kulingana na kazi zetu hizi za kiuhamiaji. Swala zima la rushwa za ngono nasema lipo. Yule mtu ulimpenda ghafla hapo kaomba huduma kwanza ya kiuhamiaji kwako. Afu akawa labda hana sifa stahili. Unaweza kutumia labda unaweza kutumia wewe power yako ile ukamrubuni uweza kutembea naye. Ndio mambo yapo yanatokea. Ah, kwa kweli katika maongezi yetu huwa tunaongelea swala la kondom. Na upatikanaji kwa sasa hivi ni zinapatikana sana. Sasa katika matumizi hapo bwana ni swala, kwa sababu huwa sisi wafanyakazi tunapokaa wenyewe huwa kila mtu anasema anatumia. Baada ya kufanya mapenzi na mpenzi ambaye labda amekutana naye mara moja mara mbili akapata mimba, sasa hiyo kinga alitumia. Matokeo yanatokea sio kutumia kinga. Na wapo ambao walikufa na ugonjwa huo. Tatizo kubwa lilosababisha maofisa wengi wa idara ya maji kupata magonjwa ni utumiaji wa pombe. Akiwa bado hajatumia kia anaelewa kabisa kuna tatizo la ukimwi lipo na anajua njia zinazosababisha kuambukiza ukimwi, anaelewa. Lakini anapopata kile kilevi anajua tena na akili inabadilika. Kwa hiyo anaweza akafanya maamuzi afu baadaye anakuja kuyajutia, lakini tayari ile kosa limefanyika. Kwa wetu wa Kigoma ni mdogo sana hapo mbele. Kwa mtu wakuta kosa kwa kuenda. Ya sama sehemu nyingi laba ya kutembea uwa manjiki na kuwa mtu wanaenda kwenye bala. Ya sangoja nikapate moja. Na humo yaweza kufika pale kama ofisa. Uwa ulipanga kundi wa moja. Wakuta kuna wale watu uliwahudumia. Laba uliwahudumia vizuri. Ya sana ofisa wangu ule mpe mbili. Ukutarajia. Ah, memu ongeze ya tatu ukutarajia. Baada ya hapo ukuta. Lakini imebadilika unawaza kena jambo lingine. Laba ulikuta wasichana pale wahudumu. Wengine nani maofisa wengi wanatumbukia huko kulingana na marafiki wengi waliotendea labda vizuri na sisi ni vijana kule kujiona na watu wengi tunakuwa walevi na tunajisahau. Baada ya kuchelewa wanaweza kufanya ngono uzembe ndio zinasababishia kupata maradhi ya ukimwi. Tumeshapoteza maofisa hapa Kigoma kwa ugonjwa huo, na kama tatizo hilo lipo.